Now, some more good news. Charles Marieri from Matopeni in Kayole is this week's Shabiki Supa Jackpot sole bonus winner, bagging 402,038 shillings after correctly predicting 13 of 15 matches. Now, the prize money rises every week until the 15 of 15 matches listed on play are correctly predicted. The prize money has now risen to 5.7 million shillings to play. Visit www.shabiki.com. Again, www.shabiki.com. Asonario ye. Yo ye. Shabiki vile wale naonanga kwa TV na mimi nimekuwa mmoja. Alafu nijambua moja nikachambua na moja nikaweka na Fefly katika game mbili. So nikaona wacha nicharibu na mimi nitakuwa msindi. So nimechukuta mimi ni mmoja wao. I wish ningepata hiyo 15 ningepata hiyo 5 million. By the way, sitakufa leo, nitaendelea kucheza. For this money, it is any booster. Have some my kids ambao mmoja ataenda university, tawalipia wengine high school. So naona Shabiki imeniinua kidogo. Shabiki ni ya kila mtu. It does not matter the team you support. Kama timu yako inakuangusha huko, jaribu hapo kwa Shabiki. Hapo usijiangushe wewe mwenyewe. Usipocheza unajiangusha, unaona eh? Timu huko wewe una control vile wanacheza, lakini hapo uko na control. Juu unaenda kwa side, unajichambulia game wewe mwenyewe. Unaona? Unaweza amua kujichambulia na bado uweke auto bet just to be safe. Yeye umepiga goal, unaona? Moja inaweza ikajipa. Na sisi tuko ready, do iko tayari. Tunakuletea ukianza mwezi kama sasa unaona bwana Charles saba anaanza mwezi vifiti last week tulikuwa Kitengela tukapatiana huko Mlolongo mtu akamaliza January vizuri.